Bwana Mwemba mkuu wa Swahili Halaka Association ya Warundi waliopo nchini Umarekani, Bwana Moji yupo hapa nchini akiwa na wiki tatu kwa sasa. Memba huyo mwenye makazi yake Umarekani, ujio wake ulikuwa ni kwa ajili ya ufunguzi la shule la watoto mayatima lijulikanalo kwa jina la Halaka School iliyopo jijini Bujumbura tarafani Buterere. Indundi TV tulibahatika kufanya mahojiano na Moji, na akatuambia kwamba kilichosababisha wanafungua shule hilo ni kwa kuwa kipindi chao wanafunzi wengi walisoma hapa nchini Burundi walisoma kama mayatima. Tumsikilize. Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Ni kwamba mimi ni mmoja miongoni mwa wanamemba wa Kiswahili Halaka ambao tulijaliwa na kubahatikiwa na Allah kutengeneza au kujenga masomo yakijulikana kwa jina la Halaka School. Kwa hiyo kilichonileta mimi ni kuja kufunguzi wa masomo, kuyafungua haya masomo. Pamoja na kuwa nilikuwa katika wakati mgumu na mzito, na mazingira ya nchi watu wanafahamu, tuko na magonjwa ya corona, mipaka imefungwa, lakini kwa umuhimu wa kuangalia kuipenda nchi na kupenda watoto zetu ambao tunawaona wakikosa huduma ya elimu, tuliamua kufanya chini juu ili tuhudhurie nchini Burundi kwa ajili ya ufunguzi wa masomo. Naam, tuambie idea hii ya kusaidia watoto mayatima itoka wapi? Idea hii ni kwamba tuliangalia miongoni mwa wanafunzi wengi ambao tulisomea hapa Burundi, wengi wetu kabisa tulisoma kama mayatima. Wengi wetu kabisa walisoma wazazi wao wakiwa na hali duni. Ilikuwa nafikia wakati wengine watu kama vile sisi tunasoma kama mayatima, tena tunasoma masomo ambayo ni ya dini. Tunalipiwa dola 100, tunalipiwa franga za Burundi wakati ule ilikuwa ni 600. Nilikuwa nasomea Kabondo kule 600. Unaweza kukaa nyumbani wiki mbili aidha mwezi hujaenda kwa masomo kwa kusubiria upate 600. Na wasomo wanaosoma kizungu ambao wako na wazazi 10,000 kila siku kwa masomo. Hakuna siku hata moja alichelewa. Kwa hiyo haya yakawa natuathiri kuona wenzetu wako watu ambao waliacha masomo kabisa wa kusoma kwa ajili ya nini, walikosa wale wadhamini wa kuwalipia masomo. Sisi wengine tulikuwa wakati mwingine tunalipiwa hata watu wa nje. Yale yalikuwa yanatumiza sana. Tukaangalia nchi yetu palikuja vita. Tukajua kama wazazi wengi walifariki. Kwa hiyo wako watoto wengi ambao pengine Mwenyezi Mungu aliwapa wako na akili, lakini wakakosa wale wadhamini wa kuwafikisha pale mbele. Tukaona sisi sasa tuwe wazazi, yale ambayo sisi tuliyakosa basi tuwapatishe na wengine. Naam, tumeona kuna vyumba vingi vya masomo, lakini tunaona kama kuna darasa tatu tu pekee. Zingine darasa tutarajie kwamba siku zingine zijazo mtaongeza wanafunzi kidogo. Ndio. Ni kwamba kila siku mwanzo unakuwa ni mgumu. Lakini sisi tuliona tusiiti tu tangazo watu wakaja hapa, wale ambao hatuwezi kuwa control sisi wenyewe. Kwanza tunataka sharti ya kwanza atakayesoma hapa awe ni yatima. Alafu na la pili anaweza kuwa sio yatima, lakini anaweza kuwa mzazi ana hali kabisa duni, chini kabisa. Na hiyo vile vile tunapokea. Kwa hiyo tukaona kuanzilishi tuanze sisi wenyewe kuwalea kama vile wazazi. Tuwalee watoto somo baada ya somo. Nadhani tuna kiongozi yuko hapa ambaye muono wake ni mkubwa. Kwa hiyo tunataka sisi tuwajilelee wenyewe, atoke somo la kwanza hapa, la pili hapa, la tatu, awalipi ni bure. Kwa hiyo mpaka pale tutafikia tutafungua yote bila matatizo. Na mengi mazuri ambayo tumewaandalia watoto hao. Na nyie mnatarajia kufungua masomo mpaka kuishia darasa la ngapi? Sisi tunafikiria kama ikiwezekana Mungu akipenda, kwa fikra ambazo tunazo, tulikuwa tunataka tufungue mpaka darasa la 12 kama itawezekana. Na kama patakuwa uwezekano wa kuwatoa watoto hawa nje, kwenda nje kusomea nje, ili kwa avenir au kwa maisha yao ya baadaye, tunaweza kufanya hivyo sababu yako katika ajenda zetu. Na masomo haya yako kata ya Buterere, na idea pia kujenga wengine masomo sehemu nyingine? Tuna fikra ya kusema masomo haya kwa sasa kama nilivyokuambia kiongozi wa masomo ni kwamba hivi sasa bado wanakuja hapa asubuhi wanakula breakfast au chakula cha asubuhi, na vivile saa 6 wanakula na baadaye saa 8 wanarudi. Lakini pako fikra ya kusema basi ziwe zinakwenda kuwachukua, wanakuja tu hapa wasingoje kusumbuka. Pako fikra ya kusema tuwaweke kama hostel walale tu hapa hapa. Pako fikra ya kusema tuwawekee hospital kabisa, wakiumwa atubaki tena mzazi ajichukue. Hawa ni mayatima wanajulikana. Kwa hiyo hizo zote fikra zikaliki mezani, na wakati ukifikia au ukiwadia
tukawatangazieni kabisa. Na kama sisiri, masomo haya aliwachukua takriban ya pesa kiasi gani? Kiuhakika naweza kuwa sina kumbukumbu exactly ambayo ya pesa ambazo nilichukua, lakini nadhani kama sikusahau katika siku ya ufunguzi walisema karibuni kama milioni ya nadhani ilikuwa milioni 200 za kurugo, mambo kama hayo. Na ni wito upi sasa unawatolea ambao wale watoto wenyewe aidha wale ambao wanalea watoto mayatima wanakosa uwezo wa kuwasomesha? Niseme ya kwamba tu nadhani kama sikusahau, sisi tunakaribisha watoto wote. Tunakaribisha watoto wote mayatima ambao ni Waislamu, wasio kwa Waislamu, ambao mayatima, sharti zao kubwa hiyo ni mayatima. Tuseme wale wazazi ambao wana watoto mayatima, wanalea watoto mayatima, na hawana uwezo wa kuwapeleka kwa masomo. Masomo yako hapa kwa ajili ya hao mayatima. Sharti tu waeneze sharti. Masioni kama mayatima wakaleta tu hapa na ndio hawa 10 akawatupili hapa. Kwa sababu Afrika au Burundi yetu hii tunaijua, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Tunafuatilia, tunahakikisha ya kwamba kama huyu ni yatima na viko vigezo, karatasi za muhimu za kuonyesha kama mtoto kweli ni yatima. Sio yale ya kusema tunaweza kuchukua mtoto atasoma kama yatima na sio yatima. Upuuzi huyo hapo. Kwa hiyo akieneza zile sharti na nafasi ikiwa iko wazi. Huyo nadhani sisi ni Waislamu tuko waadilifu, moja kwa moja tunaingia masomo bila wasiwasi. Nyinyi ni Warundi, mmekumbuka nchi yenu, mmejitolea kuwasaidia watoto mayatima. Ni kitu gani aidha ni wito gani au ni maneno gani unaiambia serikali ili iweze kuunga mkono? Sisi tunaambia serikali tu, kwanza tunaunga mkono kitu kimoja kwa serikalini, amani ambayo inapatikana hapa. Sababu bila amani hatuwezi tukasoma. Kwa hiyo tunawaambia tu serikali ya kwamba sisi tumeanzisha hili na wao watusaidie kama wao wazazi wakuu. Serikali ndio wazazi wakuu. Tuwekea ulinzi tu kwa sababu sisi mlinzi tunamtegemea ni Mwenyezi Mungu, lakini tunataka watuboreshe ulinzi hapa. Watoto wawe na amani, wawe na utulivu. Na amani, wawe na utulivu wakitoka hapa, hakikisha kwamba magari barabarani hizi zisiwasumbui watoto. Hakikisha kwamba watoto wanakuja kwa salama na vile vile wanarudi kwa salama. Hilo tunalitaka kwa serikali kabisa. Moji, acha nikushukuru. Asante sana, mimi nashukuru sana. Na imani kwamba kipindi chochote utarejea Burundi utakuwa ana kwa ana na Indundi TV. Inshallah. Nashukuru Indundi TV sana kwa kuja kutukamatia masomo yetu haya ya mayatima kama mara ya kwanza katika redio Indundi TV. Tunakushukuru sana ndugu yangu. Asante sana. Shirika hilo la Swahili Halaka ambalo limekusanya Warundi waliopo Marekani na kuweza kujenga shule hilo la Halaka School kwa ajili ya kusaidia watoto mayatima lina uhakika wa kufanya mambo makuu zaidi japo huwa mwanzo ni mgumu. Ifahamike kwamba Memba Moji ni mmoja wa viongozi wa timu ya mpira wa miguu JLM Soka iliyopo Marekani katika mji wa Arizona. Sina mengi zaidi ya kutakieni mchana mwema kunako majaliwa Allah akipenda.